Mpendwa wa taifa la Mungu, karibu katika mwendelezo wa kliniki wa gari lako. Kama jina naitwa Anko Gari Kiganjani. Leo napenda kushiriki makala yanayohusu maana au tafsiri ya engine knocking kwenye mfumo wa engine wa gari yako. Kama umzoea kwa mara katika mfumo wa YouTube channel, tunaomba subscribe ili mtu wa kwanza wakati tunayotoa mara kwa mara. Kwanza kabisa, kabla sijaelezea au kutafsiri maana ya engine knocking, napenda kushare nanyi sehemu au engo kuu ambazo zinahusika na engine knocking ili uweze kuelewa kwa haraka na iwe vyepesi kukumbuka maana ya tafsiri ya engine knocking kwenye mfumo wa engine wa gari yako. Napenda kushare nanyi engo kuu 3 ambazo zitakuwa vyepesi wewe kukumbuka maana ya tafsiri ya engine knocking kwenye mfumo wa engine wa gari yako. Engo ya kwanza kabisa ni sehemu ambapo engine knocking inahusika katika mfumo wa engine wa gari yako, na kipengele cha pili ni kifaa kinachohusika kuzalisha engine knocking kwenye mfumo wa gari yako, na tatu muonekano wa kifaa ambavyo kinaonekana kinavyosababisha mfumo wa engine knocking katika mfumo wa gari. Kwanza kabisa, sehemu ambapo knocking inatokea ni kwenye chumba cha muwako wa gari yako, yani chumba cha engine ya gari yako, au kitaalamu tunasema combustion chamber. Engine knocking au knocking haifanyiki sehemu yoyote ile au sehemu tofauti na kwenye chumba cha muwako wa gari yako. Hivyo pindi unaposikia engine knocking inafanyika au panafanyika kwenye chumba cha muwako wa engine wa gari. Namba 2 ni kifaa kinachosababisha knocking kwenye engine ya petroli ni spark plug au plug. Kifaa hiki ndicho kinachosababisha knocking kwenye mfumo wa engine wa gari kwenye chumba cha muwako, na kifaa hiki endapo kikikatika engo ya chini ndicho kinachozalisha knocking kwenye mfumo wa engine wa gari yako. Hivyo hapa nimeelezea sababu kuu 2 au vitu viwili: kifaa na muonekano wa kifaa. Yani moja ni plagi na pili muonekano wa engo ya chini inapokatika inapelekea kusababisha knocking kwenye mfumo wa engine wa gari yako. Tafsiri ya knocking ni mwako unaotokea katika chumba cha mwako au katika combustion chamber, ambapo mwako huo huzalishwa na kifaa cha spark plug, ambapo mwako huo huchanganyika na muunganiko wa hewa na mafuta, ambapo mjumuiko wake unakuwa hauna matokeo mazuri ya uzalishaji nishati katika engine ya gari yako kutokana na uenezi mbaya wa cheche za spark plug ambazo zinazalishwa kwa sababu kingo ya chini inapokatika inapelekea cheche kutoka tofauti na lengo la muundaji wa gari alivyokuwa amekusudia namna ya nishati iweze kuzalishwa katika chumba cha muwako na kusababisha knocking kwenye mfumo wa chumba cha muwako na kupelekea piston kulika katika heading ya kichwa, yani mkao wa juu wa kichwa, inapelekea kupata madhara ya kuharibika kama unavyoona juu ya video yako. Hayo ndiyo madhara ya engine knocking kwenye mfumo wa gari lako. Vile pia baadhi ya mapigo hutolewa nje pasipo kuchomwa vizuri, kwa sababu pindi muundaji alivyokuwa anaunda gari lako aliweka kingo ya chini iweze kufunga vizuri ili cheche ziweze kugonga na kutawanya vizuri. Hivyo endapo kingo ya chini inapokatika kutokana na uwekaji mbaya wa spark plug, inategemea au inapelekea baadhi ya mapigo kutoka nje pasipo kuchomwa na kupelekea madhara mbalimbali katika mfumo wa engine wa gari yako.
Ndio maana unashauriwa pindi unapoona spark plug katika kingo ya chini, unashauriwa uweze kubadilisha spark plug hiyo ili spark plug iweze kufanya kazi vizuri katika mfumo wa injini wa gari yako, hasa kwenye chumba cha mwako. Endapo kama chumba cha mwako haifanya kazi vizuri, italeta madhara katika gari. Popote ulipo, kumbuka ya kuwa chaneli yetu ni nuru, ni mwanga itakaye kuangazia daima katika mfumo wa injini wa gari yako au katika magari yako. Tunaomba tunachope kwa alama ya kushare, kulike na kusubscribe ili mtu wa kwanza kupata makala tunayoyatoa mara kwa mara. Karibuni.